Tambulike tu kwamba mradi huu wa sekondari ya Makingi ni mradi wa kimkakati. Yaani tukizungumza mradi wa kimkakati tunazungumza kwamba nia ya halmashauri ni kuhakikisha Makingi sekondari inapatikana. Kwa hiyo hatutakubaliana na mtu aina yoyote kutaka kuzikwamisha juhudi hizi za halmashauri. Awe mtumishi au kiongozi wa aina yoyote ile. Lengo sisi tunahitaji Makingi ikamilike sekondari. Na ndio maana mnaweza mkaona tumeleta fedha nyingi hapa za halmashauri kuliko maeneo mengine. Lakini mheshimiwa rais hapa ameleta fedha milioni 60. Akitambua wazi kabisa kwamba watoto wa Makingi na vijiji vingine wanahitaji kupata elimu maeneo ya karibu kama wanavyopata maeneo mengine. Kwa hiyo ni lazima tusupport hizi nguvu kwa umoja wetu. Na sitapenda mimi kama mwenyekiti wa halmashauri kusikia malalamiko ya aiza timu ya wataalamu walioko hapa Makingi. Kwa hiyo kama kuna changamoto zingine ambazo zinataja taratibu za kiutumishi, zitashughulikiwa kwa taratibu za kiutumishi.